Karibu sana tena na tena ni Ribe TZD Learning Desk. Karibu sana. Subscribe katika channel yetu ya YouTube. Tutakuwekea link hapo chini na tuko pamoja moja kwa moja mubashara. Leo hii tunatazama nguvu ya ushindi. Nguvu yako iliyofichika ambayo bado hujaitambua. Subscribe utakapotembelea channel yetu, tutaweka link hapo ni Ribe TZD Learning Desk. Kumbe basi katika maisha tunapaswa tusikate tamaa. Tunapaswa kujaribu kufanya zaidi na zaidi na zaidi. Tunahitaji kuongeza bidii, tunahitaji kuwekeza katika kujifunza. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba niambie rafiki zako nami nitakwambia tabia zako. Mara nyingi maisha yetu yanatengenezwa na marafiki tunaoshinda nao. Maisha yetu yanatengenezwa na vitabu tunavyovisoma. Maisha yetu yanatengenezwa na kauli mbiu za kila siku, tuseme za maisha yetu ya kila siku. Kwamba anasema tambua mambo na wakati wake. Kila wakati kuwa mpya. Unapaswa jitahidi kufuatilia mambo yanayohitajika katika dunia kwa wakati uliopo. Uwe mtu wa kujifunza kutokana na mazingira. Kumbuka kila baada ya miaka 7 dunia huleta mabadiliko kwenye nyanja mbalimbali ya maisha. Epuka kudhani kwamba dunia iko kama ulivyoiona jana. Karibu sana ndugu mtazamaji, ni Ribe TZD Learning Desk. Tunaendelea na vipindi vya hamasa za maisha, namna ya kugundua nguvu iliyofichika. Ni mimi Padre Simon Liberio Jibo, Katoliki Kigoma. Utatembelea chaneli yetu inaitwa Ribe TZD. Utabonyeza kile kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe. Kwa hiyo katika maisha mara zote, maisha yetu tunahitaji kuweka bidii. Tunahitaji kuongeza bidii katika ueledi wetu. Tunahitaji kufanya yale ambayo kwa kweli kimsingi, yani yale ambayo ukiyafanya unajisikia raha. Na hiyo ndio maana ya kutumia kipaji chako, kutumia talenti zako, na hivi watu waweze kunufaika. Wewe una tabia gani? Na tabia yako ndio itakayo kufanya uweze kuwa nani katika jamii. Katika kitabu kimoja alichoandika mwandishi mzuri kweli huyu kijana, huyu Dumbi, anasema kwamba haiba yako ndio itakayosema wewe una uwezo gani. Haiba yako. Kila mmoja ana haiba yake. Haiba ni kusema ni utambulisho wa ndani. Haiba ni utambulisho wa ndani ambao mtu anakuwa nao. Hiyo ndio maana ya haiba. Haiba inakubeba wewe kama wewe. Haiba inakuinua wewe kama wewe. Yani ni wewe ambaye unawakilishwa na hiyo haiba. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukachelewa darasani mara 3 mara 4 na mwalimu atasema wewe unachelewa, ni tabia yako ya kuchelewa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Ribe TZD Learning Desk, tunajifunza kutokana na wenzetu. Kwa hiyo kuna tabia za binadamu ambazo zimebeba vipaji. Tutapenda kutumia kitabu hiki kipaji chako, utajiri wako. Ishi ndoto yako, wewe ni dhahabu. Novatus Dumbi huyu ameandika kitabu vizuri sana, na tunasema tunajifunza mambo kwa kuwa tayari kujifunza. Hauwezi kusema kwamba unajitosheleza. Kila mmoja anamhitaji mwenzake. Kila mmoja anahitaji kufanya bidii. Kila mmoja anahitaji kutimiza nyajibu zake. Wajibu wako ukiutimiza utajisikia furaha. Vipaji vyako vimebeba haiba yako. Watoto
katika malezi, katika saikolojia ya malezi, watoto mara zote tunapaswa kuwajengea uwezo wa kujiamini. Tunapaswa kuwajengea watoto uwezo wa kutambua mambo yale hata yale magumu. Ndio maana katika video yangu ya YouTube, karibu sana ndugu mtazamaji, Mungu akubariki sana, utasubscribe katika YouTube. Ni mimi Father Liberio Jimbo Katoliki Kigoma, toka Mvuvuni Mwaziwa Tanganyika. Tunaendelea na kipindi ambacho kinaitwa kipaji chako utajiri wako. Kipaji chako utajiri wako. Una sababu za kuamini kama unaweza. Na wakati mwingine tunajikuta hatuthubutu kufanya mambo kwa sababu tumeshaambiwa hatuwezi. Unapaswa kujiamini kwamba unaweza. Wakati mwingine tunaaminishwa kwamba hatuwezi. Na pale tukiaminishwa kwamba hatuwezi, na kweli tunajikuta kwamba hatuwezi kweli, kwa sababu tunajikuta hivyo. Angalia, mtoto aliyezaliwa katika familia ambayo ina wasomi katika familia, humo kuna wasomi. Mtoto wa kwanza kasoma mpaka mavyuo vikuu, kawa daktari, kawa profesa, au basi hata kama hajawa profesa au daktari, basi walau amesoma katika level za kawaida za kibongobongo. Huyo mtu katika familia hiyo, mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, utegemee wa tano na wa sita na wa saba, wote watakuwa katika mstari huo. Na katika mstari huo wa kufanikiwa, basi wengine nao wataongeza bidii katika majifunzo. Kwa hiyo kipaji kinaanza kujitokeza tangu pale mtoto anapoanza kujaribu kujifunza kufanya vitu mbalimbali. Na ndio maana katika video hii ya Libe nimetuma video moja kwamba usimtukane tusi hili mtoto, la kumwambia huwezi. Ni wazi hupaswi kumtukana tusi lolote, lakini usimwambie huwezi, huwezi. Unapomwambia huwezi, unamjengea uwezo wa kuogopa, uwezo wa kutojaribu, uwezo wa kutothubutu chochote, na hivi unamjengea matatizo badala ya kumjengea mambo mema, mambo mazuri kwa siku zijazo. Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa ya kumbomoa mtoto ama kumjenga mtoto. Mzazi ana nafasi kubwa ama ya kumuunda mtoto, kumfunda mtoto ama kumharibu mtoto. Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa sana. Ndio maana tunasema mtoto ni malezi. Mtoto anapokuwa mtoto anapokuwa mdogo, tuseme hasa kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, kwa bahati mbaya watoto wanapoanza kujifunza mambo mbalimbali, wengi hukosa watu walio tayari kulea na kugundua vipaji vyao. Hivyo vipaji vingi vinadhoofika na kufa wakati mwingine. Ndio maana kule nchi za mbele huko Ulaya na Amerika, mtoto bado ni mdogo, ataoneshwa vitu ambavyo vitamfanya aweze kugundua vipaji. Atajikuta ameoneshwa kwamba hii ni mpira, na mtoto ataonesha kabisa kwamba anapenda mpira. Kama anapenda udreva au kuendesha magari, atakimbilia masanamu yale ya magari. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo, nchi zetu za mbele au nchi hizo za mbele za Ulaya, majirani zetu, wao watoto wanakuwa wako hapo, halafu vinamwagwa vitu mbalimbali. Hivyo vitu vinavyomwagwa, labda utakuta kama msumeno, mpira wa miguu na vitu mbalimbali, na hivyo vitu vitakuwa vinaashiria vipaji, vitabu kadha wa kadha. Mtoto akikimbilia kitabu, unasema huyu bwana ni bookish man, yani mtu wa vitabu. Akikimbilia mpira wa mguu, unasema huyu bwana atakuwa Samata wa kesho. Akikimbilia au Ronaldo wa kesho. Huyu akikimbilia labda vifaa vya ngumi, unasema huyu atakuwa Bruce Lee wa kesho. Atakuwa na kipaji cha Van Damme wa kesho. Kwa hiyo mtoto ni malezi. Malezi ya mzazi yana nafasi kubwa ya kumuunda mtoto ili aweze kuwa the better man, ili aweze kuwa junzi kwa Kichina, junzi kwa Kichina. Niwaeleze tu kitu kimoja kwamba malezi ya mzazi kwa watoto yana impact kubwa, ama kumbomoa mtoto ama kumtengeneza mtoto. Ni mimi Libe TZD Learning Desk. Kwa hiyo wazazi wengi wanakwama kwa kutotambua vipaji vya watoto wao.
Watoto wao wanaweza wakawa wanaonekana wana vipaji vingi, wana uwezo wa kufanya mambo makubwa, wana vipawa vingi, lakini wazazi wao wakawatelekeza. Kwa hiyo wazazi wakati mwingine wanatelekeza vipaji vya watoto wao. Hii ni saikolojia ya maisha, nguvu ya ushindi iliyofichika ndani mwako. Kwa hiyo basi, wakati mwingine mazingira pia yanaweza kachangia kuua vipaji. Fikiria mtu anaishi mazingira ambayo ni mabonde kuinama, ambapo kuna milima mingi, mabonde mengi, hakuna hata sehemu ya kuchezea mpira, hata square kadhaa hazipo. Mtu huyo anakuwa na kipaji lakini anakufa nacho. Fikiria mtu huyo ana kipaji cha kuimba, lakini anatoka sehemu au anazaliwa sehemu ambayo hata umeme haupo, hata hakuna studio. Kwa hiyo vipaji vingi vinaweza vikauawa na mazingira. Malezi na makuzi kwa mtoto hukuza au kukiua kipaji. Kwa hiyo wakati mwingine mtoto anaweza akaonesha ana kipaji fulani, mzazi akasema wewe huwezi, wewe ni boya, wewe hamna kitu, wewe ni bogasi, na hizi kauli zote zinaua vipaji. Kwa hiyo mazingira yana mchango mkubwa wa kuua vipaji na ule udumifu na uwezo, nguvu ya uwezo wa mtoto husika. Kwa hiyo vipaji vyao ndio maana wanafanya vizuri sana kuanzia utotoni mpaka ukubwani. Kwa hiyo watoto wao wakipata mazingira mazuri ndio maana unaposoma katika kitabu cha Rich Dad na Poor Dad utaweza kuona huyu Kiyosaki, Robert T. Kiyosaki, mwandishi wa Rich Dad and Poor Dad, anavyoeleza namna mazingira yanavyoweza yakamfanya mtu aweze kufanya vizuri au aweze kufanya vibaya. Kwa hiyo utafiti unaonesha kuwa 80% tabia ya mtoto inajengwa na mzazi au mlezi kuanzia mimba mpaka umri wa miaka 3. Kwa hiyo either you form a child or you deform a child. Unaamua kumtengeneza mtoto ama kumharibu mtoto. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa mzazi ana nafasi kubwa kabisa ya kumtengeneza mtoto vizuri, ya kumfanya mtoto awe na future nzuri, awe na better tomorrow, awe na best the day after tomorrow, aweze kuwa mtu bora kama mwanafalsafa Confucius anavyoita junzi, yani mtu bora. Kwa hiyo kutokana na uelewa mdogo wa wazazi kushindwa kutambua mambo chanya ya kumjengea mtoto katika umri huo, kusababisha mtoto kushindwa kujitawala na kutawala mazingira yanayomzunguka kiakili, kimwili, kihisia na kisaikolojia. Kwa hiyo ndio hivyo, mtoto anakwenda shuleni hata uwezo wakati fulani hauko vizuri wa masomo ya sayansi, lakini mzazi anamlazimisha soma sayansi uwe kama mimi. Je, hawezi kusoma masomo ya ati akawa mwanasheria au akasoma masomo mengine akawa bwana shamba mzuri sana akatusaidia huko kijijini na tukapata chakula cha kutosha, tukauza tukapata pesa na maisha yakawa mepesi pia wakati huo? Kwa hiyo ni vitu hivyo vya kufikiria. Kwa hiyo saikolojia na maisha, mtoto anaandaliwa kesho na wazazi wenyewe. Kwa hiyo wazazi wana uwezo wa kumharibu, wazazi wana uwezo wa kumtengeneza, wazazi wanaweza wakamvuruga. Kwa hiyo mtoto ni malezi, kama alivyoandika rafiki yetu mmoja anatuwa Mboke, huyu anaandika vitabu sana, mtoto ni malezi. Kwa hiyo basi ukweli ni kwamba tafiti zinaonyesha kuwa elimu duni ya wazazi na walezi kuhusu malezi na makuzi ya mtoto husababisha udumavu wa watoto katika vipaji. Vipaji vinalelewa, vipaji vinatunzwa, vipaji vinakuzwa. Watoto ni malezi. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo mtoto anakuwa nayo, lakini kwa sababu ya mazingira anayokutana nayo, anakutana na utata, anakutana na upinzani, na hivi baadaye vipaji vyote vinarudi, vipaji vyote hufa, vipaji vyote hudumaa. Kwa hiyo malezi, mtoto ni malezi. Sasa itategemea na tajazwa vitu gani kwenye ubongo wake. Wazazi na walezi wanatakiwa kuelewa umuhimu wa kufahamu. Ndio maana wanasema kwamba mtoto anayezaliwa uraya
na mtoto anayezaliwa Amerika na mwingine akazaliwa Afrika, watoto hawa wote watakuwa na mindset na IQ zinazolingana. Kitakacho tofautisha ni yale mazingira. Kwa hiyo mazingira yana nafasi kubwa sana ya kuathiri makuzi ya yule mtoto. Mazingira. Ndio hayo mazingira ya elimu. Unamkuta mtu alikuwa na uwezo mzuri sana darasani, lakini kwa sababu ya mazingira anakosa nafasi hiyo ya shule, anakosa elimu, na unajikuta basi yupo tu. Kwa mtoto anapozaliwa, ubongo wake unakuwa haujaingizwa vitu vibaya au vizuri. Ndio maana Nelson Mandela, rais Mwafrika wa kwanza huko Afrika Kusini, aliwahi kusema kama watu wanafundishwa kuchukia, basi watu wanaweza wakafundishwa pia kupendana. Na hivi kwamba watu hawazaliwi wakiwa wanachukia au wanachukiana, watu huzaliwa wakiwa wanapendana. Sasa kama watu watoto wanafundishwa kuchukia watu wenzao, au wakati huo walikuwa ni wabaguzi makaburu, kama wanafundisha watoto wao kuwachukia wa Afrika, basi bado wa Afrika wanaweza wakafundishwa pia kupendana, au tuseme hao makaburu wanaweza wakafundisha watoto wao kupendana. Kwa hiyo kujazwa vitu kutoka kwa wazazi na walezi pamoja na watu wanaomzunguka kuanzia kipindi cha mimba mpaka miaka mitatu, ili aweze kukua na kumjengea uwezo wa utambuzi wa mambo mtoto huyo.